Yo people, ladies and gentlemen, welcome to the show. Remember, this is the biggest show in East and Central Africa. Now, hapa hivi tuko Naivasha by the way. If Naivasha was a person. Yeah, leo tuko hapa hivi Naivasha. Na waletea life ya Nairobi. All the way from Naivasha yani. Kwani ni kesho? Na kwambi hii ni ile show noma sana yani. The biggest show in East and Central Africa. Yeah. Nakumbuka hapo watu wangu wanaiwasha wanaambia lodging zote zimejaa, yani kila kitu iko full. So wewe ukikuja ujue utalala wapi. Wenye umebaki Nairobi, yu mjue mtalala wapi by the. So na mimi nataka niwalete e-life all the way from Naivasha. Naona kila mse hapa anaongelea kuhusu Naivasha. Nimecheki pale kwa nini, pale kwa mtandao watu wamechangamka. Kuna mwingine anasema hivi, anasema unaenda Naivasha na bado unafile ni returns. Ala. Mademu wa university watakuwa wengi Naivasha kushinda hadi safari rare. Huyo anamaanisha nini huyu? Yani mademu watakuwa wa university watakuwa wengi pale nini, pale Naivasha. Na already washakuwa wengi. Juna kuambia hii room tuko hii. Wako wengi sana by the. Yeah, so this is life ya Nairobi. Episode 4. Yani 1, 2, 3, 4. Niliwaletia ya kwanza mkati. Ya pili wakuu wakakubali. Ya tatu, wadau wakurugenzi wakasema hapo sawa. Ya ine ndio hii yani. Ya ine ni kubwa sana yani. Ya ine iko kubwa sana. Sijui kama ushajipata kwa hii situation. Yani uko pale kwa stage we. Pale tau pale. Pale kwa stage. Na doo yako ilikuwa kwa Mpesa yani. Doo fare yote iko kwa Mpesa. Pesa yote ya kudishi iko kwa Mpesa. Hiyo story ndio nataka niwalete. Before niwalete hiyo story, wacha tuone Fagiria TV kwanza iko na subscribers ngapi kwanza before niwalete hiyo story. You just tell a friend to tell another friend to subscribe. Na mambo itakuwa tufiti sana by the. Ya, saizi tuko na 4.1 subscribers. Na bado tunaendelea kusonga yani. Tunasonga, tukisonga, tukisonganga. Na mambo itakuwa fiti sana yani. So wadau. Make sure you just tell a friend to tell another friend. Yeah, so mimi nimeingia pale town pale. Pale Nairobi pale. Pale Nairobi. Sunacheki pale kuchukulia tu gari pale kwa stage. By the way, hata tuja sanitize. Nimeingia pale kwa stage pale. Nikiwa nimetoka. Nilikuwa mashughuli zangu tu pale tao. Mashughuli hivi za ku MC. So unaelewa ukisha lipwa, unajua kwenye tuna weka ngado. So mi pesa yangu yote ilikuwa wapi? Ilikuwa pale kwa nini? Pale kwa Mpesa. Yes, unaelewa Mpesa. Wale watu utegemea tu Mpesa sana. Najua siku hizi kuna corona, so wase wengi wanatumia ile cashless inaitangwa. Sijui ni soft money ama ni hard money. Unajua kuna tofauti. Hard money na soft money. So tutumie kitu ka soft money. So mi niko pale Nairobi pale town. Pesa yote iko kwa Mpesa. Na nilikuwa napaswa kwenda place inaitwa nini? Yaitwa Nax pale Nakuru. So nilikuwa na stay Nakuru hiyo time. So niko pale kwa mtaa. Pale area sijui anybody, sijui any. Yaani nachikiwa sasa wote hakuna mse natambua pale. So ile Mpesa ile Safaricom. Wah. Gai. Sijui niseme hii story ama niachi hapo ama vipi. So Safaricom akafanya hivi. Kukakuwa na ile inaitangwa kitu ka interruption of the system. So ukapata Mpesa ifanye ile yani uwezi tumia msedo, uwezi withdraw, uwezi yani uwezi fanya anything kwa Mpesa. So mi do yangu yote iko kwa Mpesa. Na saa hizo tuko saa ngapi? Saa 8. So wadau. Kumbuka nilikuwa nimeenda kudish kwa hoteli pale. Pale kwa hoteli fulani pale. Na nilikuwa nimedish food ya almost 3 so. So niko pale ndio nisa nimesimama niende nilipe ile food pale. Mi sikuwa najua kaa Mpesa iko na noma. Saizu sina anything.
napaswa kulipa kila kitu. Yani saizo hata unishike uniitishe do uniangalie kwa mfuko sikuwa na any cash. So nilikuwa nategemea Mpesa kudishi hadi kulipa gari. Yep. So nikaenda pale kwa nishaenda nikadish, sasa niko kwa ile situation ya kukula ile ya kudish. Nishakula, nishamaliza kudish, nimekula food ya almost 3 so. So niko pale kijana amemaliza kula, ameamka kaenda kwa cashier, wanaita kwa cashier, ni cashier ama ni cashier? Unajua cashier ni kama mwanaume, so madem wanaitangua cashier whatever. So nikaenda nika approach alikuwa dem by the yeah, so akanambia pay bill ya juu ka Mpesa iko na shida yani ile safari kwa mile so mimi nikaenda nikaambiwa pay bill na nikaandika kila kitu pesa ilikuwa nikaandika everything kila kitu nikaandika amount ni ngapi jo haikuleta any option ya ile option inaletanga ya jina for example hapo umelipia Fagiria TV. So haikuleta ile jina. So mimi niko pale nategea. Mwingine akakuja akalipa hata yeye haikuleta. So sisi tukategea. Tunategea tupate message ndio at least mazee tumuonyeshe tumelipa. Yeah, so niko pale nimeweka kila kitu everything correct. Nime confirm pay bill nika confirm kila kitu zile ma digit karibu 7 ama 6. Nikaandika everything nika confirm. Sawa. Kitu waileti yani haileti ile inaitwa mwani feedback ama kuna ile message inapaswa kuniletea iniambie mazee nimelipa hii do haileti. So sisi tuko pale tukitegea, kumbe Mpesa iko na delay man kianani mazee. Saizo napaswa kwenda wapi? Napaswa kwenda Nakuru. Saizo tuko sangapi yani? Imefika 2:30. So ikabidi saa tutegee tukategea. Unajua uwezi toka hapo ka ujalipa maze. Juu huyu mse ya kwa shua daje hii pesa utatuma. Though pia mimi niko 50-50 jii pesa inaweza kuwa bado na yeye kwake ilienda through. So hatujui hii transaction imeendaje. So mimi niko pale sijui nitafanyaje. Ushijipata kwa ile situation nika ulikuwa umebewa pesa exactly. Sijui kama watu wangu wa Nairobi ushijipata kwa hiyo situation. Ya, so mimi nikafanya hivi, ikabidi yule madam tunambebeleza ma. Tunambebeleza turuhusu tutuende, sijui tumwachie ID. Hata una do ya kutolesha ile ID photocopy. Yeah, na unajua uwezi acha original ID yako na ni place unaenda mbali. Wow, Mpesa bado delay. 3 ikafika, saa 10 ndio hiyo. Guy. Saa ikafika ya 4:30 ndio imefika sasa. 4:30 kidogo kale ka message ka nini? Kale ka sijui nika zilianza kuja. Yaani unapata ile message yangu sasa ika come through. Na yake bado haiku come through. So hapo anaambia ni hadi message yake ikuje. Ndio at least aniruhusu niende. So hapo tukabonga. Tu nikapata tu madam nzuri tu hivi. Kaambia juu yako ishakuja. We fanya hivi. We enda kwanza utafute ka utapata gari ya kuenda huko nini Nax. So tuko saa 10 mazee. So saa 10 ikaenda kuna gari, so nikapata kuna hiyo exactly nini imani kitu ka hiyo. Unajua Mpesa bado haifanyi, yani haifanyi ile inakuja inapotea. Kenda nikapata tu gari, nikapata gari ya kwanza nikaingia. Watu wakaja. Sapo siwezi enda juu sijatoa any pesa. Pesa unajua unalipia ngapo kwa nini? Hapo kwa kuna place hapo unalipianga ndio uingizo kwa gari. Yaani hiyo gari inanga conductor, so mnalipianga before mwende. Gari ikaja, so ikabidi nijitoe ndio hao wase waende. Hiyo ya kwanza ikaenda. Ya pili ikakuja, ikaenda. Mpesa bado ifanye. Ya tatu ndio hiyo ikaenda. Ya nne ikaenda. Ya tano ikaenda. Mazee. Ya sita ndio hiyo bado niko na keti pale mbele tu ikaenda. Mpesa ifanye. Saba ikaenda. Is a true story by then. Historia kweli ya ngapi tumefika ngapi? Ya nane ikaenda. Ya tisa ikaenda. Mazee, ya 10 ndio hiyo. Ai, yuko onda jamani anataka kunihurumia lakini hakuna.
hakuna yani driver sikonda. Hakuna otherwise Mpesa ifanye. Ikafika ile saa 11. Saa 11 kukaanza kuwa hivi na ops hivi ni kama kanataka kurudi. So unaonapo watu kwa gari ikawa wanatumia dere ikikaka inakuja. So mimi nikaamua si nijaribu kutumia dere. Hiyo kitu ikaleta message nyingine hapa yani. Ka message kingine hapa mazee kalikuwa anasemaje? Mazee. Ikanambia sijui Mpesa yani. Kuna ki message kilileta hapo yani. Ni kama hata ile message yenye ilikuwa inaleta kitambo yani ikawacha kuja hiyo message. Sasa hii wanakuleta nyingine wanakuambia Mpesa. Mpesa iko down, yani wanakutumia hiyo message. Ukitaka kutuma 20 do, wanakuletea hiyo message ya Mpesa iko na shida. So ukapata mazia kuna kitu. Sasa hizo uko stranded hapo, hauna mse unaweza chapia, hauna. Wah. Sapo nikakuwa confused. Hadi lodging ujui utalipa na nini. Yani uko confused mbaya sana yani. Sasa hizo mimi nikaanza kupigia wale safari kwa mwali. Sasa acha niweke kanini kamoja tu msikie ka safari kom pale. Ikabidi sasa nianze kuwapigia simu niwaambie hapa mazee kuna noma yani. Mimi sijui niokole ama kwende aje. Jopo nilikuwa stranded, nilikuwa nashangaa sana nitafanyaje mazee. Jatusikie nikawapigia mazee. Yo. So mazee kidogo kaa 5:30, 5:15 hapo, 5:20. Safari kwa nini? Wakarudisha ile system yao mazee. So ikabidi tukimbie pale kwa Mpesa ndio twende to withdraw ile do. So ukapata bado ile fare lazima ipandishwe. Yaani ile life ya Nairobi nakwambia si mchezo sana. Ile fare ikapandishwa kama ilikuwa 500 ikakuwa kitu kaa dao. Times 2. So kama ulikuwa uende kufuliza mazia huko wa bahati, so ilikuwa utafute backup. Juu kama ulikuwa na punch, ulikuwa unaenda kufuliza punch, ilikuwa ibidi utafute punch ingine ndio kuwa around kitu kadha juu uweze kutravel mazia. Mazia hii life ya Nairobi si mchezo mazia. Chenye mina wazawa chapio wazito ni ushuwe kubali kila time kutegemea tu ile ndio iko nini do yenye ujatoa bado. So ni vizuri kuwa na ile cash. Hii Nairobi lazima tu utembee na makash cash yani. Yeah. Hii ni noma sana yani. Hii ni kubwa sana. Till next time, ladies and gentlemen. Till next time.